السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد الحمد لله رب العالمين. نشكر الله سبحانه وتعالى كلمعية وإسلام. نعرفوا بودي كوا زومزا ونزوري هبا نليو إن شاء الله نزومزا الشيخ حيس إمام محمد علوي الله يرحم. أني كوا مولي كتك ونزوري وكبوسانا ونزوري الكوبو زنزبا مولي كوا تكوف وكبوسانا كزومزا ونزوري هو يو ألي فنا كاز كبوسانا ya kusomesha vile vile ya tiba kuwatibu watu kwa njia sunna za Mtume Muhammad SAW na vile vile kutumia njia ya Qur'ani. Watu wengi sana walifaidika kwa tiba zake. Wanazuoni huyu, baada ya kuna muda wakati Zanzibar ilikuwa imezongwa na mizozo mingi sana, ikabidi aondoke, akaondoka akaelekea Uganda. Uganda kulikuwa na mwanachuoni mmoja maarufu Sayyid Ahmed Mashuri, huyu alikuwa Uganda akisomesha vile vile na kutangaza dini na alifanya kazi kubwa sana kusomesha watu. Kwa hiyo Sheikh Simani hata walikwenda akajiunga naye na yeye akasomesha vile kule kule Uganda. Lakini Sayyid Omar Ismet alikuwa Unguja, haikumpendeza hali ile kwamba Sheikh Simani alawi kwa Uganda, ambao pale Zanzibar panahitajika na yeye vile alikuwa mmoja katika ngome ya pale katika msikiti gofu. Kwa hiyo Sheikh Simani, Sheikh Sayyid Omar Abdal, Sheikh Sayyid Omar Bismet akaandika barua akamwandikia huyu mwanachuoni Sayyid Ahmed Mashuri, akamwambia namuomba Sheikh Simani ora arudi zake Unguja kwa sababu anahitajika zaidi. Na Sheikh Simani ale walivyoambiwa hakupinga, bali alikubali. Kwani mwalimu wake Sayyid Omar Bismet, mmoja katika walimu wake, akakubali kurudi kutaka radhi za walimu wake kwa sababu hakuna kitu kubwa kama ilmu. Ilmu anasema kuna ilmu moja katika jihadi, ilmu kusomesha, kusoma ni upande wa jihadi vile vile, kwa sababu unataka subra kubwa sana kusoma na kusomesha. Kwa hivyo wanachuoni hawa walifanya kazi kubwa ya kusomesha, na Sheikh Simani Alawi akarudi Unguja kuendelea kusomesha na kufanya watu dawa mbalimbali. Na vile vile utakuta wanazuoni hawa walikuwa wote kitu kimoja kikaa, walikuwa wakisikilizana, mkubwa na mdogo, mdogo na mkubwa, walikuwa hakuna tofauti yote, walikuwa wakisikilizana kabisa. Na hata pale utakuta kama mmoja unazuoni Sayyid Ahmed bin Abaka Bismet, huyu Mbaga Sayyid Omar Bismet, huyu mwanazuoni mkubwa sana vile alikuwepo. Walikuwa hawa wanazuoni chochote cha kufanyia wao hawakufanyi kitu. Mara moja anasafiri katika airport pale pale Zanzibar, basi akatokezea mtu mmoja, yule mtu alikuwa tajiri sana yule mtu. Akamtolea maneno si mazuri Sayyid Ahmed bin Smith. Na Sayyid hakumjibu kitu, akaondoka na safari yake. Basi yule mtu aliyomtolea yale maneno yale ilikuja akapata dharba, akafilisika kabisa katika maisha yake. Alifilisika. Sayyid hakumjibu kitu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala majibu yake hayo kwamba alifilisika habari zake. Hawa walikuwa wanazuoni wacha Mungu na walikuwa wao si watu wenye kutaka kulipiza kisasi wala wenye jeuri wala kufanya jambo lolote, bali watu walikuwa wenye takwa siku zote karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa tunazungumza huyu Sheikh Simani Alawi, watu wengi wafaidika. Hata kuna wabaniani walikuwa kwa jirani zake, mara moja walikuwa wanatafuta dawa kwa muda mrefu sana ya kizazi, walikuwa hajapata dawa. Wakaambia nendeni kwa Sheikh Simani Alawi, wakaenda kwa Sheikh Simani Alawi na akafanyia dawa, na Mwenyezi Mungu akajalia wakaja akapata kizazi. Siku alokufa Sheikh Simani Alawi 1970, kwa sababu sisi tukikaa karibu na Sheikh Simani Alawi Allah arham, karibu 10 meters mbali, nyumba tatu hapo chafika kwake, basi walipita wabaniani wale wanalizana, wanalizana bana bana bana, makufa sisi tutoka nje kuna nini? Tulio kusikia Sheikh Simani kafa, kwa vilio vya wale mabaniani walikuwa kimlia Sheikh Simani Alawi, na alikwenda mpaka pale ambapo anapokaa nje wakaa analia. Ulikuwa ni msiba mkubwa sana kwa Unguja, Zanzibar utokezea pale na mtaa mzima utokezea wanazuoni. Kila mmoja lazima tondoka, lakini ilikuwa ni moja katika moja msiba uliotokea pale Zanzibar. Basi huyu Sheikh Simani ambaye watu walifaidika elimu yake na tiba zake mbalimbali waliokuwa akizifanya Sheikh huyu. Na vile vile utaona hii point tunakuja kuzungumza kwamba wanafunzi wake waliokuwepo walikuwa kusomesha, mpaka sasa hivi wako baadhi ya wanafunzi wako wanatueleza sisi habari. Mmoja katika wanafunzi anasema
kwamba ilipotokezea kuna kati vitabu vilikuwa vya dini basi vilikuwa Zanzibar vitabu havitakikani. Sheikh Semani alikuwa na vitabu vingi sana nyumbani kwake. Basi akampa wanafunzi wake mmoja akamwambia vichukue hizi vifiche kwenu shamba. Wale wanafunzi kwao walikuwa shamba. Akaambia Sheikh mimi naogopa kuchukua sababu nikipita kwa shamba njiani kuna polisi sasa akaambia wewe chukue. Hakuna kitu cha kuida wewe chukue. Ni katika sanduku tia sanduku zima vitabu. Basi yule akukataa mwalimu wake anambia huyu mwanachuoni mtawadha akavichukua. Basi kufika njiani kule katokea kuna police checkpoint. Kastopisha fungua. Basi yule mwanafunzi akafungua ile sanduku. Akaona sasa mimi ndio shikamato na vitabu. Kufungua ndani wanakuta ndani kuna mawe. Akaambia wewe haya mawe unapeleka wapi haya? Akaanza kubabika, "Ah, maana yake mimi nimepewa tu watu nataka kutengeneza katika nyumba sio kutengeneza chini." Ya nini haya mawe? Ikawa ile polisi wenyewe kama huyu mtu hana akili, anachukua mawe. Ah, nenda. Wakamwachia. Kumbe vile ni vitabu. Hakuviona. Siku ya pili mwanafunzi akarudi kwa Sheikh Semani Ali akamwambia ile sanduku limepita lakini Sheikh alimefungua polisi ndani. Mlikutikana mawe na mimi nifika nyumbani nifungua ndani kuna vitabu. Akamwambia basi mimi nimekuambia kwamba hali tukufika kitu. Basi hali ilikuwa ni moja katika makarama Sheikh Semani Ali vitabu vikapita na yule mwanafunzi akakaa nao kwa muda mrefu kaficha. Sheikh Semani Ali alikuwa na vitabu mbalimbali ambavyo akisomesha dini mika. Mbalimbali wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali kwa wakina kusoma. Kwa hivyo watu hawa walikuwa na elimu ambazo hatuwezi sisi wenyewe hatujaona elimu zao tukusoma kwao lakini waliosoma tukadithia na walioona wameona wanatuambia basi hawa watu vipi walikuwa na elimu hizo. Tunaomba Allah Subhanahu wa ta'ala Mwenyezi Mungu ajalie Sheikh Semani na maulama wote pia Mwenyezi Mungu arahamu wa sababu za mizao. Sawa Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi.